Nimepotea. Yaani wewe umeona siku kuniuliza? Kwa hiyo wewe bosi unapitaga pitaga hapa. Hii njia si kila siku unaenda dukani, unarudi, unaenda kununua maji, kununua nini na nini na nini. Si cha unapita hii? Bosi mama DJ wewe. Kila siku unapita njia hii. Mwani huyu na hii vipi? Bwana napenda sana kutugombanisha wewe. Siku hizi wanaume hatugombani na demu bwana. Vipi? Nenda huko.